Welcome to my YouTube channel. Thank you so much my brother, my sister, for always supporting my channel. Maze, support yako ina muhimu sana kubwa kwangu. Kutazama kwako channel hii ina maana kubwa sana. Na ninashukuru kwa support yako my brother, my sister. Cheki, ni vipi unaweza shtua dem? Yani ni vipi unaweza rap dem? Bila kumuingia, mbako unaona tu dem, waa, amemwaga. Yani unacheki tu pale kwa ile nunu yake, mambo imesha kuwa. Yani ametoa kitu mzito, yenyewe inadondoka tu. Maze, hakuna kitu tamu kama mimi, yani yenye mimi upenda, kama kuchezea tu dem. Yani dem amekuwa tu ile free, amekuwa amejiachilia sababu amekuaminia. Alafu sasa wewe unamprove, yani ile confidence ame install in you as a man, unamprovia kuwa you can do it. Maze, mimi ubambika na kitu kama hiyo. Yani mimi usikia raha kupiga dem miti, kupiga dem kuni ambaye amejiachilia na amekuaminia. Unajua, hakuna kitu mbaya kama dem amekuaminia, amejiachilia, alafu maze unamlet down, unafanya yule dem anakuchukia, na unafanya yule dem anaona wanaume wote wako hivyo. Maze, if you are watching me, na wewe ni dem, si wanaume wote wako hivyo. Wanaume wako tofauti. Kuna ule mwanaume ambaye anaweza kukufanyia mambo mpaka ukashangaa, mpaka ukajiuliza, kwani hao wanaume walikuwa wamejificha wapi? Huyu alikuwa amejificha wapi? Cheki, kabla niendelee, finya yo subscribe just in case umejipata kwa video yangu kwa mara ya kwanza, ama unatazama video yangu kwa mara ya kwanza. Finya yo subscribe, share, kulike, kucomment, kufinya hiyo notification bell. Does not cost you anything. It's free of charge, maze. As long as uko na data hii ambayo unanitazama naye, finya hiyo like, finya hiyo share, weka comment hapo. Kama una swali ama kama video iko tamu, weka comment yako hapo, nitageuza comment yako kuwa content yangu. Na usubscribe maze, don't forget to press that notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. So ni vipi ama ni sehemu gani ambazo unaweza tu rub hivi dem na kuni tu mpaka dem anamwaga? Wapi? Mahali pa kwanza. Your guess is as good as mine. Maze, sazile umedara dem, amelala pale kwa bed, amekuangalia hivi, yani amekuaminia, amejiwachilia, amefunga macho anangojea tu kuni ingie ndani. Wewe kitu unafanya, sazile unajifanya hivi ni kama unataka kumuingia hivi. Chomoa kuni, pitisha hapo kwa hiyo nunu yake. Rabu tu hapo kwa hicho kinembe chake, unakirabu huku kwa hizi lips, unateremuka chini kwa kale kashimu, unachezea hapo hivi, unapitisha juu, unarudi pale kwa ile inaitwa kisimi. Waswahili huita kisimi. Unakichezesha hapo, una tap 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 tap, unatoka hapo tena unarudi, unacheza kwa hizo lips zake pale kwa kale kashimu, unagusisha juu chini, unarudi juu. Cheza kwa hicho kinembe, cheza na hicho kinembe, pitisha ulimi, rudisha tena kuni, kichwa, kinembe, zungusha, mako unasikia mtoto akwambia, oh daddy, I feel you baby, oh baby, unasikia dema anaanza kutoma sauti, dema anamwaga, na ukiangalia hivi unaona kitu mzito. Alafu unatoka hapo, unapanda kwa zile nyonyo zake. Sasa ile nipple yake unazungusha kichwa cha kuni hapo kwa nipple yake. Zungushia hapo, yani ikuwe ni nyama kwa nyama, skin to skin. Yes, the sensitivity kwa kichwa ya kuni na ile, yani vile anaona kuni na vile anahisi kwa nyonyo. Na kidole chako kwa kisimi.
mtoto wenye atakuwa na kuimba tu majina yako, anaimba majina akikupatia sifa, sifa. Oh Mr. Kuni, I feel so good. Mr. Kuni, mbona unanifanya hivi? Mr. Kuni, sijawahi patiwa raha kama hii. Mr. Kuni, siwezi kukuacha, you are the only guy that you have drive me crazy. Mr. Kuni, oh Mr. Kuni, I love you. Mr. Kuni, come inside. Mr. Kuni, I want you inside me. Sehemu ya tatu ya kumrabu mtoto wa wenyewe mpaka aha, mba, aha, mpaka aha, ni hapo kwa kitovu, hapo kwa belly. Unazungusha hapo Kuni, unachezesha hapo mpaka kwa kitovu, unateremka chini, unarudi juu. Yani unachezesha mtoto mpaka anakuwa wazimu. Amelala hivi, unapita na kichwa ya Kuni, unakuja mpaka kwa lips zake, unapitisha hivi. Anataka kulamba na anakuwa wazimu mtoto. Sasa naona cheza na kisimi chake huko na kidole. Kichwa unapitisha pale kwa kwa zile nipples tena, unakuja unapitisha kwa mdomo wake, unateremka hivi kwa kitovu, unarudi pale kwa kisimi ya unapanda pale kwa kashimu. Kichwa kichwa unapanda juu, narudi chini. Mtoto wenyewe atachizi bwana, atakuwe sugu vipi? Lazima atakushika kwa nguvu na aingize Kuni yeye mwenyewe, ama akukalie, sababu amekuwa wazimu. Unajua raha ya kuchapwa Kuni ni kumwaga, na lazima mwanadada afike kileleni ndio utoke pale ukijigonga kifua, au sio? Pigwa Kuni, see you in my next video.